Nani oye! Nani oye! Aldayı çamge! Çamge tugul! Hey! Hii mahali sawa sawa. Mimi nina machache tu. Kwanza rais nataka kutolea shukrani kubwa sana. Kwa sababu najua ile mambo ya Gwambo. Ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Kwenda kule Addis Ababa. Ameshika na ameshika na ameshika. Na najua kwa Mwenyezi Mungu Raila atafika kule. Mmekubaliana na hayo? Mmekubaliana na hayo? Mimi ile jambo ya barabara ya kwenda Kisumu, public participation, Your Excellency, hata hiyo mimi naweka tick. Warudi na masamaki, wapeleke maziwa, wakishapeleka maziwa, sengine warudi na wasichana kutoka kule. Jambo la tatu, hii Kenya yetu ni inchi moja. Sisi ni jamii moja. Tunaweza kuwa na matatizo pale na kule, lakini bado lazima tuwe inchi moja. Kwa sasa, mimi ndio kiongozi ya serikali gatuzi ya Siaya, na ndugu yangu Sanga ambayo ni huipi yetu ndio kiongozi ya serikali gatuzi ya hapa Nandi. Na kwa mujibu ya katiba, lazima hizo serikali zote zifanye kazi pamoja. Kwa hivyo hata mimi nilipokuja hapa leo, namwomba rais hii wiki ambayo inakuja ufike kule kwetu Siaya. Na kuweka stima hapa Siaya, uweka hata huko hapa Nandi, hata Siaya ipate. Najua utasambaza hayo, na umeweka huyu ndugu yangu mdogo Opio Wandai. Kule kwetu tunaita yeye intellectual. Sasa najua hiyo kazi itaenda imara. Najua mengine tutasema huko mbele, lakini hapa Nandi mimi mezurura na rais wakati ule. Tulikuwa kwa chama moja wakati ule. Lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, itaenda pole pole, pole pole, pole pole, alafu itaingia ndani. Asante ni sana. Kuleta hapa siku ya leo Opio.